Tuna wakati wa manunguniko ya mwanadamu, lakini kwako wewe ni furaha. Tunaomba bariki watu wote waliopata msiba huu. Na bariki neno tutakwenda kulitoa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tunasoma Mhubiri 7 mstari wa 1 hadi wa 2, nasema hivi: heri sifa njema kuliko maramu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa mwanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Amen. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Jambo hili linawatatanisha wanadamu. Siku ya kufa kwa mwanadamu si siku ya heri, ni siku ya machozi. Kale enda ngote. Neno heri wala wachulini china ya mtu. Lakini mwandishi hakuandika heri sababu ya jina la mtu. Hapana. Anasema heri siku ya kuzaliwa, heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Lakini sisi wanadamu hasa wachana siku ya kuzaliwa watu wanajifunga mibwebwe na furaha na kushangilia. Sababu gani? Baiki boya nchele ngi changa na chai na maziwa. Boya nchele achana na chai ya maziwa. Lakini japo hizo mwandishi anasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Sasa hii heri ni heri gani? Lakini mimi nitaanza siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa wanawake wanaifurahia. Siku ya kuzaliwa wanajua nitatumia hapa. Kuna chai, tena ya maziwa, na mikate, na maandazi. Mwanamke siku hiyo ukimzuia nyumbani kwako, umungu watakana uruambe likonda we, uruambe likonda no, ishikala uo. Anajiende. Huko aendako anategemea kwamba atacheza, atakula, atacheka. Yeye anahesabu siku ya kuzaliwa ndio siku ya heri kwake. Lakini mwandishi anapingana naye. Sababu gani mwandishi apingane na neno hilo? Nikwambie, siku ya kuzaliwa ni siku ya majuto kwa mtoto aliyezaliwa. Ukiingia mlelani, akina mama wanacheza na kuimba, lakini mtoto ako analia. Analia nini huyo mtoto aliyepata heri ya kuzaliwa? Ale mubalabino no ya ole abedi dezon ale no ya ole keshia ale tu abedi dezon minishi ene ya masomo apika ine fimbo nishi mo piko fimbo ndio mtoto anaanza kusema hivi. No ya ole keshia ojo keshia basi no loki niyo ndara maki ngomba nana ema apika ine fimbo unataka ushi fimbo kaso ngile Mungu wambira uto wason Mungu wambira uto wason la longe mai kwambira ole na lwachi neshi no lwana bangu keshindana shindano yengere mubabaji mtoto anaanza kulia. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa haina heri. Mwandishi anasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sipendi kukawia. Nataka niseme siku ya kufa. Heri ya siku ya kuzaliwa tunaiona. Hakuna heri siku ya kuzaliwa. Hata mimi naungana na mwandishi. Kungekuwa heri huyu mtoto singalilia, angekuwa na kicheko, lakini hacheki, analia. Sababu gani? Ametoka katika raha, anaingia katika taabu. Kwa hiyo anaanza kulia. Abedi konjaka, abedi kopikini fimbo, ngoja masomo meshi. Nuna usuku musamene, nisile na njala, itumashaya masomo. Na yao pikini fimbo, ina ya masomo meshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kufa, angalia umati wa watu, wote wanaheshima, wote wamenyoka namna hii. Hata wala Kenya tashi totocha, hata mtango mwana. Iye langano. Lo. Cheza wewe. Siku ya kufa, si hilo tu. Siku ya kufa, huyu aliyetuacha, kama ametuacha katika Kristo Yesu, Isaya anasema njoo tusemezane. Leo anasemezana na nani? Na Mungu. Wanasema namna gani? Yaani ukweli. Mungu antochi, ruto olibile. No, utenashika pelei alimu ikiche lato. Ya keso omo ya tenda nigo, tufanye wanafunzi wema na watumishi wema. Ilivyo hata ule enge bindi leo nashika onda ebona fashili balo kwa uli balo kwa mbakalo ai taya bulaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu antochi ina bulaya wakile babeni, bulaya wakile ni nyanya, joku, wakile mwami, wakile dona, na bomba kawashikala balokwa. Ina tusutu mabeni ayo babula bale olokwa, tuye Kongo. Iwetu tunaomba Kongo twaye mbinguni. Haya yote yanazungumza yule mtu aliye katika Kristo Yesu. Maana Biblia yasema njoo tusemezane. Wewe asiyeokoka hutasemezana na Mungu. Hakuna. Njia yako ni wapi? Kuzimu. Na wale waamini njia yao ni wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ituma ole atogwela onda na fashili aos. Tiga uchile msawa yu orule Ibrahimu. Bashi lole bale olokwa. Tuye Kongo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ambaye hujaamini utasemezana na nani? Kuzimu na kungoja. Lakini walio katika Kristo Yesu uzima wa milele unawangoja. Ajapokufa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema nimewapa uzima tele, tena tele. Huu uzima tele ujapokufa kulala tu. Paulo anasema twende ndugu yetu amelala. Yesu akamwambia wanafunzi. Paulo naye akasema hivi, waliolala katika Kristo Yesu Bwana atawafufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Walunga tuulwa wote wamelala katika Kristo Yesu, na hivyo Bwana atawafufua siku ya mwisho. Walika na wefimbo nawe keshia utuma wana umaki fashili na onda mle oloko.
Yesu asifiwe. Tuye kongoi. Na wote walio katika Kristo Yesu, Bwana anajua walio wake. Wameandikwa majina katika kitabu cha uzima. Iko siku parapanda italia, wote watapaa kwenda kumlaki Bwana hewani, watacheka na kushangilia. Tutaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo huko mbinguni. Haleluya. Wimbo ambao tutakufundisha, bali Mungu mwenyewe ndiye atakayetufundisha. Wamalaika watakuwa nyuma yetu na sisi tuko mbele. Tunaimba pamoja na Bwana. Haleluya. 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 Wewe unaotoka, unapoteza muda bure. Unapoteza muda bure. Njoo toke. Yesu anakuja. Haleluya. Haleluya. Yesu alisema leo wote. Wote Baba alionipa sitapoteza hata mmoja. Lakini wao chini na bali mtu anyanga. Bila anyanga tuko na rana. Ndio na nini? Tunaona kongole. Tulematu Mungu ndiye aliye ule msongo. Mungu ndiye aliye ule msongo. Mungu na Mungu abene tera ina nene asaidi. Baola untachi. Baola untachi. Tabaiki Mungu si rumba. Lile. Mwashika Mungu ule. Mwashika Mungu wa mchokile luluki. Bana Israeli angabachile luki. Bei sanduku ya gani? Bei sanduku bali. Bei sanduku. Betu anu makole tata. Yana omela. Betu anu kama umiliki sanduku. Makuani. Ile sanduku yome. Na Musa ale mbele. Ameyala kama makole ma. Sabuni yawa ya makuani ile isaduko yone na kuani na wanwe bale nini na makuani masoshi nini kulengele nilo Mungu amoni naye bano ambakabana ya sanduku bana icha yo luki lakini masoshi leo ni bana mpaka wala ya andalo kibasoshi wewe banue twende kwa kushinda twende Mungu sinai wakuani wakalilea sanduku la agano la Bwana. Haleluya. Karibu Bwana. Ale mkingi na anu kama kama kitu Mwana mwicho mtoka toshi mole jambo wa mtoka ile wanu kutaka mshua nani siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Siku ya kufa watu wa Mungu wanakaa miguuni pa Bwana, wanacheka na Bwana, wanaimba na Bwana, wanatumaini urochi nonge ushitunile urochi wao mimi ngoshikala huko ngoshikala bagodeo ngoshikala buwachi wale mjane siku ya kufa. Lakini ufe katika Kristo, usife katika dhambi. Kama ukifa katika Kristo, Bwana atakunyakua. Na Mungu atubariki. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Atukushwa Injilisti Shikogwa Wakegwa Saburo. Jina la Bwana libarikiwe tena. Sawa. Jamani